maneno ya kutafuta kesi kwa kila jambo Kenya ni mambo tumeona. Hiyo kitu imepingwa na kila mtu. Sio tu watu, sio tu watu. Hata leo nimeona mheshimiwa Mbugua ameenda kule. Ameenda kotini. Sio peke yake, hata amenitangulia. Pia amefika. Unazipatia wengine na watu kusema, angepatia nafasi kwa nani? Wewe unapata nafasi ni tusi. Alafu ujibu. Uta ni tusi. Wacha nikwambie. Mheshimiwa tukichana na mambo ya kusingizia. Wacha tuseme kwamba Ukia amesema amefika mahakamani na amefika yeye. Mahakama imeweka pale na wananchi wa Kenya. Kama anyway he'll have a chance to argue his court.